as gold. Jina langu ni Emmanuel Terere. Imekwisha titiga saa 12 Afrika Mashariki, sana saa 11 Afrika ya Kati. Kabla niendelee sana, leo nataka kukupatia neno moja kwamba kama wewe ni mkulima na umelima na baadaye ikujipa, na kusihi sana usikwepe. Endelea popo hapo kwa sababu tunakutegemea. Wakati mwingine atupati kile ambacho tunakihitaji, wakati mwingine tunajaliwa, lakini ukikosa rejea pale pale, tuende tena shambani tujaribu tena, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu yupo na utatimiza ndoto yako, na bila shaka utajaliwa tena ukwende na uvune ili baadaye ukwende uuze. Karibu sana, keti kitako taratibu, andika, tuende tutekeleze baadaye, kwa sababu hapa tutasoma sana, ni darasani, na mimi kwamba wewe ni mfuasi wetu, na bila shaka siku moja utakuwa tajika sana katika masuala ya kilimo. Mwenzangu Ngina yupo siku ya leo, yupo katika tafuta kuhakikisha kwamba wewe kesho wewe utapata nafasi ya kusoma. Sasa nakusihi sana utazame makala ambayo tumekuandalia kuhusiana na madafu. Tunakunywaje maji yake na yanakwendaje yale yote ambayo tumekuandalia? Usikwende popote, usibonyeze kidubu ashi chako, salia nasi. Ishara tosha kwamba tupo pwani. Nimesikiliza hadithi nyingi kuhusiana na madafu, wanasema kwamba ukinywa basi mwili unasafishwa kabisa. Taratibu ukija pwani usikose nafasi ya kunywa madafu. Namna tunavyokwenda na ubingwa, sio? Anza kwa kutuambia jina lako, kisha utuambie hapa ni wapi na ni kipi ambacho unakifanya wewe hapa. Kwa majina mimi naitwa Chondo Chondo. Nikiwa katika bustani la Mama Ngina Waterfront. Mimi ni mwanabiashara ambaye nimeuza haya matunda ya madafu kwa miaka mingi, na nimejua faida ya matunda haya kwa huu muda ambao nimekuwa nikifanya biashara hii. Biashara yako ikoje sasa ukilinganisha na tangu wakati ule ulipokuwa unaanza? Nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye kuzidisha riziki, na kuna wakati ndiye mwenye kupunguza riziki. Walakini tunamshukuru Mungu kwa sababu biashara yetu kutoka bustani hili la Mama Ngina kuboreshwa kwake, basi kiupande wangu, kibiashara yangu, nashukuru biashara yangu imeenda juu kidogo. Okay. Alhamdulillah. Nashukuru sana. Naangalia kuna tofauti ya madafu ambayo nauza, kuna ya njano na kijani kibichi. Nieleze tofauti ipo wapi? Tofauti wa dafu la yellow na la green, hakuna tofauti. Ni sawa, ni kama vile binadamu. Kuna wazungu ni weupe na kuna waafrika ni weusi kama sisi. Okay. Faida ya dafu ni yale maji, kwamba unapoyanywa maji ya dafu ni yenye kuyeyusha zile kidney stone, ni yenye kugadi typhoid, na ni yenye kufanya blood system kuwa active. Na laine inafanya mind cool, akili inapata utulivu. Naam. Kwa mambo manne hayo ndio nimeyashuhudia kwamba ni ya kweli. Sawa sawa. Wakati mwingine unaona madafu mengine ni madogo, mengine makubwa. Je, inamaanisha kwamba yalivunwa yakiwa bado hayajakomaa? Naweza sema ni maumbile, kwa sababu hata sisi binadamu tuko wafupi na kuna warefu, kuna vibonge na kuna wembamba. Kwa hivyo hayo ni maumbile ambayo Mungu ndiye ameumba vikubwa na vidogo. Wakati nafikisha, unakwenda kutoa wapi madafu yako? Madafu kwa hii pwani yote yanapatikana, South Coast, North Coast yanapatikana. Eneo lote la pwani ukiikuza minazi, basi utapata madafu. Kupata madafu kweli rahisi ama ngumu kidogo? Kuangalia bei utaniambia unono ngapi? Kutokana sasa kwa sababu ya mabadiliko yaliyokuja, ya kwamba kunao watu ambao wanatoka kwa mfano Nairobi, haya mashamba ya karibu wamealipia hao pesa, ni kama ni yao, wanavuna hao. Kwa sisi watu ambao tunafanya biashara hapa, inabidi twende mbali zaidi, kwa sababu haya mashamba ya karibu yamelipiwa na wale mabosi ambao wanatoka huko juu. Sasa wewe unapanda pale, sisi tunapata kwa ugumu kutokana na hiyo, kwamba hapa karibu
hayapatikani kwa sababu hizi shamba za karibu zimelipiwa. Ukifika unaambiwa shamba hili lishalipiwa tayari, kwa hivyo nenda mbele. Na shilingi ngapi unatoa? Bei ya madafu sisi kama wauzaji huwa tunanunua na shilingi 40, nasi hapa huwa tunauza shilingi 100, kutokana na magharama ya matakataka kubebwa na uwanja huu kusafishwa. Uwanja huu unafagiliwa kila siku. Tuende sasa kwa utaratibu, ni kipi ambacho unahitaji wakati unachonga madafu kwa shughuli ya kuuza? Kwa shughuli ya kuuza mwanzo inafaa we mwenyewe uwe akili yako ni timamu, kwa sababu kutakuja mteja akwambie nikatie dafu lenye nyama, na sasa ukimkatia ambalo halina nyama utamudu. Kwa hivyo mwanzo ni uwe na utulivu wa utendaji, ndio wale wateja nao pia wafurahie, manake utawapatia kile kitu ambacho mtu yataka. Nieleze ule kutangu kusafisha mkono hadi tukate hadi mwisho utakapomkabidhi sasa mteja, safari yenyewe. Mwanzo lazima nihakikishe kwamba naosha mkono, kwa sababu sisi ni binadamu. Unaweza shika hata ile mbao pale na ikawa mkono wako labda kuna mtu wa makaa ameshika hapo na wewe mkono wako ukachafuka. Kwa hivyo lazima tuoshe mikono mwanzo, alafu ndio tufute mikono, ndio tuchonge madafu tuwakatie wateja wetu. Ukali wa kisu wewe unahakikishaje, kwa sababu naona ni kama kuna utaalamu fulani wa kuchonga? Lazima kisu kiwe kikali ndio kiweze kufanya ile kazi kwa rahisi. Lakini kisu kiwa hakipati kitakuchelewesha hata kumkatia mteja. Kwa hivyo lazima kisu kiwe kikali ili ukifanya kazi yako uwe na wepesi ndani yake ule wa haraka. Pale juu umepanga nini? Huu ni moyo wa mnazi. Moyo wa mnazi huu ndio wenye kuflasha madafu. Madafu yanaflashiwa na huu moyo, kwa sababu huu ndio wenye kubeba zana zote za mazalishaji. Kwa hivyo huu ndio wenye kuflashi pombe, ndio wenye kutoa hizi nazi, na yale makuti yake yale pia nayo yanatokana na huu moyo wa mnazi. Ukisema kuflash unamaanisha nini? Kuflash yani ni ukuzaa yale madafu. Huu ndio unaozaa madafu. Na huu unapoula unafanya macho yanaona vizuri, na inaondoa uchovu mwilini, na inaua ulcers. Na vile vile kwa wazee inawatia morali, inawafanya Kenya inakuwa na watu wengi. Wakenya wanakuwa wengi. Na kwa wamama pia ni mzuri kwa sababu ya harmony and balance. Inakuwa vizuri kwa hii pamat. So umesema kuna kutofautisha kati ya tamu na ile ya mafuta. Na ile ambayo si tamu. Okay. Hebu katika utaalamu wangu huwa lazima hili dafu ligogote mwanzo namna hii. Okay. Sasa kama hili katika ufahamu wangu hili silo tamu. Okay. Lakini bado unalo, mbona usitupe, kuna mtu ambaye ataku? Kwa sababu kuna wale wagonjwa wa sukari, huambiwa na madaktari wanywe madafu ambayo hayana sukari. Okay. Sawa. Na kuna katika ufahamu wangu dafu design hii ndilo lina sukari, yani ntamu. Mteja akishalinywa basi kesho atakuja nitafuta tena. Na hii hapa, kwa sababu angalia rangi tofauti. Hili nalo ni dafu ambalo si tamu, hata kama ni la green lakini ni dafu ambalo si tamu. Na kunalo la green ambalo pia ntamu, ndilo hili hapa. Dafu hili. So tofauti ni kusikiza sauti. Tofauti mimi huwa nimepata ufahamu wa kusikiza sauti. Na nikisema kwamba ni tamu wa ni tamu. Na kama huamini naweza kukatia ili upate kuonja. Sawa, nionyeshe kama tunachonga. Sawa. Mtu akija aulizie madafu baridi unafanyaje? Tuko na freezer pale ambazo zimebeba madafu ya baridi kwa yule atakaye baridi. Kwa sababu dafu la baridi huwa linafanya mtu akilinywa anakuwa na utulivu zaidi. Hata kama alikuwa na stress anasikia kidogo akili imepata utulivu. Sasa tuchange. Anasahau hata madeni yale ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo karibu karibu. Acha nikutafutie dafu tamu. Okay. Kwa sababu nataka nikupe dafu ambalo takufanya utamani kunywa madafu siku zote. Okay. Bismillah. Lazima utoe wimbo nasikiza. Lazima niseme kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi ni Waislamu, inatekana ukianza kufanya kazi yako basi utangulize neno bismillah. Hiyo ndio kinga
ili shetani asiwe katika shughuli zetu. Karibu. Sasa sasa mimi kinyo nasema bismillah. Eh, sema bismillah. Bismillah. Ili uwe salama. Sasa. Eh. Tamu sana. Mashaallah. Lakini kuna wakati mtu anakuja anatafuta mrija anywe naye. Mrija huko. Watangulete mrija. Angalia namna anaeleza anafafanua kwa uzuri sana. Akikwenda kutafuta mrija, mimi naendelea taratibu. Karibu, karibu. Asante sana. Karibu sana. Matunda haya hayana madhara. Kuna faida tu. Madhara hayana haya. Ila ni faida. Sasa wakati nimekata hivi, angalia maji mazuri kweli kweli. Eh, mashaallah. Lakini kule ndani pia kuna nyama. Kuna ile nyama ambayo ukishamaliza maji, alafu nitakutolea ule nyama sasa ya madafu. Sawa. Eh, ambayo ni kama yogurt. Hili pia ni dafu la green, walakini test yake pia ni nzuri. Eh, hili ni dafu la green, lakini test yake pia ni nzuri. So ni unaweza kulionja na utalisikia utamu wake pia ni dafu tamu. Nikutolee hii nyama. Nyama sasa ndo nataka kuona. Nyingi watu wanapokuja pwani bila shaka wanatafuta nafasi ya kutabarani, kujivinjari na kubarizi. Moja kwa moja wanatafuta madafu kunywa wajitulize. Kweli kabisa, namna tumeeleza kwamba kuna manufaa yake. Angalia namna mimi na mimi na taratibu tu na kukamilisha. Ukija pwani basi tafuta madafu, maana nazi zao muhimu sana katika eneo hili. Gold. Mwelekezi wangu siku ya leo anaitwa Ombesi, anasema akipata nafasi anakwenda kule Mombasa kutafuta mbinu ya kunywa maji ya madafu bila shaka, ili yeye mwili wake usafishwe namna tumeambiwa na chondo chondo kule. Lakini sasa, kwa sababu naamini wewe umeketi taratibu kufuatilia kipindi hiki, ni nafasi yako kama shabiki kutajwa siku ya leo. Na naanza moja kwa moja kwa bingwa moja, anakwenda kwa jina la Enoch. Alfred anasema yuko Edinburgh, na shukuru sana. Vile vile kuna bingwa anasema na hudumu kama RDU, anaitwa Peter Pinches, anasema anafuatilia kutoka Maragua. Bingwa anaitwa Mike Njeri, anauliza mrenja ni nini, lakini nimetamka kwamba ni mrija, ni straw kwa lugha ya Kiingereza. Na vile vile kuna Kasim Mohamed kutoka kule Kisi, anasema anafuatilia kabisa. Steven Lusai kutoka Samburu, nashukuru sana nafasi yako siku ya leo ili upate kutamka pia hapa studio. Ni Shem Maruburi anasema yuko kimataifa, anafuatilia kabisa kipindi chenyewe. Ryan Maru, nashukuru sana kwako kwa kutufuatilia siku ya leo bila wasiwasi. Kuna Shamgar Mayo anasema anafuatilia, wengi wanaendelea kumimina arafa kupitia mbele mbele ina mbele mbele, tazungumza kabisa, ndasogoa sogoa kuhakikisha kwamba napata ujumbe wako na tapeperusha hewani. Bila shaka, bila wewe shabiki, basi sisi hatupo, twende mapumzikoni.